kuweka naweka maji kwa ajili ya kusindikiza wadudu na magonjwa. Kwa ajili ya kuku tu peke yake. Hapa kuku yako matatu, iko sehemu tatu. Hii ni nzuri kwa kuku. Kuku wanatakiwa alale anaangalia kwenye mwanga huko. Hii ni sawa kabisa. Azola ni nini? Yaani kuna mimea fulani hivi inaota ndani ya maji. Ni mzuri sana kwa ajili ya kuku. Tunatengeneza maggot. Maggot ni nani kwa ajili ya kuku hapa. Sawa? Kwa hiyo tusikilize tunaweka tu hapa. Lete hizo pumba. Unajua maggot? Ni maggot? Hapana. Wale funzo unajua? Wale wengine. Hawa hata wadogo. Wale ndio tunaowatengeneza. Wale ni chakula cha kuku kimoja kizuri sana. Tukiwatengeneza wengi wale wakiwa wanakula au sasa hivi watakuwa vifutu. Na watauzwa kwa bei ghali sana sababu watakuwa na uzito mkubwa. Chakula chao kikubwa ni hii hapa na mboga za majani. Kwa hiyo pale inabidi kuku, yani kuku anahitaji mboga za majani kila siku, kuku wale mboga za majani. Yaani kila siku. Yaani kuku asije kukosa mboga za majani kwa siku moja. Tatizo watu wanakosaga wanapaga tupumba. Sema hivi ndio kwa sababu lakini mshika wala mshika kila kitu. Huo ndio tunapatia lakini ni bora uninginize. Sisi tutakiwa tutengeneze nyingi. Ili tupate wale wengi wawe. Au kitu tungeonyesha labda yaani hapa siku 3 4 5 hivi. Utapata watu wengi sana hapo. Kuku watakula mpaka basi. Maji. Kisha kuharibika sijui. Au ilikuwa haijakauka vizuri. Mbona imeharibika? Sasa imeharibika hiyo pombe. Haitakiwi pumba kuwa hivi. Sana. Hawajaianika juani. Pumba inatakiwa ianike juani ili sivunde. Ikivunde inaanza kutoa wale wadudu ndio ambao ndio tunataka tuwatengeneze hapa wengi hapa. Tunachia sehemu ya hewa. Wanakuwa wanatoka mle wanazalishwa wengi. Alafu wanakuwa wanatokea chini kwa mfano kama hapa.
Wanadondokea chini. Kuku tu akiona, kuku anakuwa muda wote unashinda hapa. Akidondoka wanaye. Sasa tulete nani ya kufunikia. Funika. Funika. Na hiyo ni vipi? Nataka kama gunia hivi. Gunia. Hamna ndoo ambazo hazina kazi hapa. Ni muda mdogo ambao nao sasa inabidi tutumie vizuri. Chukua na mimi. Jiwe hapa na pale. Kama ndio hivi. Hapo siku tatu baada ya siku mbili unaweza kumwagia vimaji hivi. Sawa. Kwa juu tu hapa. Unaweza kumwagia hata kwa juu, sio mbaya. Na baada ya siku tatu unakuja unachungulia, unaangalia je, hawa jamaa wameshaanza kuzaliwa huko? Ukianza kuwa wengi ndani ya siku 5 tu lazima wataanza kuonekana kama. Unahitaji kukua kidogo. Mfano ndio tunataka. Utakuwa unaweza kuamua labda ongeze idadi ya uzalishaji. Sasa ongeze idadi ya uzalishaji wao wengi ili kuku waweze kushiba yani vizuri yani. Na kuku na hapa asubuhi na hapa mchana na jioni. Kula muda wote. Yaani kila siku kuku lazima apate majani. Kila siku. Na mboga za majani zenyewe zile ni mchanganyiko. Yani Chinese pale bado tunalisha kwa leo unaweka mchicha, kesho nani figiri, kesho kuna Chinese. Yaani mchanganyiko Unajua pia kiorganic mboga ni dawa. Hizi mboga ambazo tunazalisha ambazo hazina kemikali ni dawa. Kwa kuku anahitaji mara nyingi vile vitamini vya kutosha. Hata kizalisha mayai anakuwa anataja mayai mengi, mayai kiini chake kinakuwa kiko strong. Kwa kama sio kienyeji, kinakuwa ni cha njano. Safi kabisa. Sasa hapa tuangalie namna ya kuna nini mkojo, mkojo una kazi, mkojo. Ni bana bora. Sio unapaka majani gani? Majani kuna majani mengi tu, kuna haya ni mchunga, zipo mchicha, chunga. Sasa chunga wanahitaji chunga zaidi kuliko hata majani mengine. Yaani hao wanakula mchicha, wanakula spinach, wanakula Chinese. Majani yote yako pale wanakula hao. Kwa hiyo inabidi kuwapa mara nyingi na wenyewe pia majani. Na ukiwekea pumba muda mwingi inabidi maji yawe pembeni. Sababu haya ndio nafanya mpaka wanakojoa, wanapata wanapata kiu. Wakipata kiu kali wanahitaji maji. Wakipata maji ndio wanakojoa na wanapata mkojo. Sawa. Kwa sasa hapa huu mkojo huu. Yaani si kama tunaweza tukafanya mchakato. Kuna kibati kipo.
Bati ikiwezekana basi tengeneze. Sasa ilikuwa nimepiga mahesabu hapa huko chini ya mabanda yananyuliwa, tuweka kama kichanja fulani hapo, tunajua jinsi ya kutega hiyo kokoto. Ndio nilikuwa nafikiria kwa sababu lazima tupate nani ili kibati ili nanyanyuka tupanga sasa hivi yote. Sasa kama hivi yote tutatoa bati hapa nje. Na hii hapa ni stand, ndio maana yatengeneza design. Bati hamna hapo sasa hivi. Hata kupoteza muda. Yaani unajua kwenye kilimo wewe utakupoteza muda. Yaani kitu tunafanya hapo mapema hapo. Kwa kama bati hapo na nyundo lete. Tuanze na hii mengine ndio kuongeza pembeni huko. Kwa shamba hili hapa ni kubwa sana, linahitaji mkojo mwingi sana. Unaona? Linahitaji mkojo mwingi, tena mwingi kweli kweli. Sasa kwa sungura mmoja wastani anaweza katoa labda robo chupa au ni mwingi sana? Sungura anakojoa kidogo. Ukimpa pumba nyingi anakojoa, anataka maji mengi anakojoa mengi. Kwa sasa hapa hata hii hapa hii. Unaona hii? Haihitajika hii. Mbao. Itakuwa na bati. Yaani hapa itakuwa sio bati. Yaani hapa itakiwa na nini? Kuna kichanja. Kwa sababu hapa kikojoa akikinania kinya yanabaki tu hapa alafu haya yanamsababishia magonjwa ya nini ya pua. Kwa sababu akinani inatakiwa yaangukie kwenye kitu kama hapa alafu ikipita na kutana na ile bati hapa chini. Ikikutana na ile bati hapa chini basi ndio inaenda. Itakuwa kuonyesha aina ya mabati hapa ambayo nani design. Kwa kibanda ambalo ni kubwa kutokea pale mpaka size hii hapa. Ndio nataka nikuonyeshe picha hapa. Nitamtumia na nani na wewe nitumie hapo ili aweze kujua. Na hata ile at least tuwe na ngazi kama 3 hivi. Tunaweza tukasema basi tufanye utaratibu kwamba ikiwezekana hivi ile banda la sungura kama itapigwa hapa pale mpaka pale na hapa. Ili tuweze kulisha lile nani? Kulisha shamba. Sawa. Wakiwa sungura wachache, hatuwezi kupata nani yote ya kutosha maeneo yote. Sawa. Tuweze kupata chikinyesi na mkojo utakipeka mbao. Ndio kuweka nyavu, yani nyavu hapa chini hapa kama unavyoona. Kunakuwa na hii alafu unakuwa na ile nyingine ile. Unaiweka hapa. Nyavu ile ngumu na hii hapa chini hapa. Ili sasa akinyesi kimtoka kinapita kwenye matundu, kinaangukia kwenye bati, alafu kinakuja huko chini ambapo kinazolewa, kinawekwa pembeni, kinatoka shambani na mkojo pia ukinga. Ndio kuna gata zinazitengenezwa kutoka hapo. Kwamba mkojo ukitoka huku unachuruzika, unakuja kwenye nani hapa, unakuja unakimbwa hapa chini. Sawa. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la kulitengeneza. Kutengeneza ni rahisi tu, wala sio kazi kubwa sana, au kupata tu fundi ambaye anajua kutengeneza haya. Kwa mujibu wa maelezo yako, inafikiri kikubwa zikiwepo vifaa hata mwenyewe kikubwa tu ni vifaa, sababu hapa ina maana hivi vilivyo nyavu ni nini ndio vimeisha. Na kwa maelezo ulionieleza ina maana tayari wewe utafutia picha za mabanda ya sungura. Mkojo unahitajika sana kwa sababu kule nimeendelea shambani. Kuna baadhi ya ndio inabidi tuongeze mbolea, lakini hata mkojo wenyewe pia